Right, can we proceed now to read the charges to the accused person? Mmeshtakiwa anakosa la kuchapa na kujeruhi kinyume cha sheria. Maelezo ni kwamba tarehe 20 mwezi huu mwaka huu mwendo wa saa 9 na dakika 59 asubuhi Java Blue Lounge ambayo iko Gakwegori, Embu County, ulimchapa Francis Muriuki na kumsababisha majeraha kwa mwili wake. Ni ukweli ama ni uongo? Kuna shtaka la pili, kuchapa na kujeruhi kinyume cha sheria. Maelezo ni kwamba tarehe 20 mwezi huu mwaka huu mwendo wa saa 9 na dakika 26 Java Blue Lounge ambayo iko Gakwegori, Embu County, ulimchapa Diana wa Wawira na kumsababisha majeraha za kimwili. Ni ukweli ama ni uongo? Here it is, plea of not guilty is hereby entered. The accused person is hereby admitted to bond of Kenya shillings 50,000 with one similar surety or cash bail of Kenya shillings 30,000. We'll have it mentioned for further pre-trials and to fix a hearing date on 8th of next month.